naongea kama mama. Leo tumekuja kotini na tulipokuja kotini tunaona vile mambo yanavyoendelea si vizuri. Manake sasa hapa tunaona kama gavana wetu anajaribu kutumia pesa. Kutumia pesa kwa ajili ya kuzima hii kesi. Na mahali tulipo jamani, mimi kama mama, yule mtoto wa wenyewe aliyeshikwa akafanywa unyama kama ule. Mimi nasema hata kuna kina mama ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupinga mambo hayo yasi kesi isiendelee, kwa ajili ya kusimama upande wa wale waliomlauti. Sasa mimi nachukulia nasema wale wamama waliojitokeza wakasimama katika kutetea ule unyama, wachukue wavae kile kiatu cha mamake Bruce. Wangekuwa ni mtoto wao kweli wamefanywa kitendo kama kile, wangesikiaje? Kwa hivyo mimi nasema unyama huu, mimi ninavyoomba Mwenyezi Mungu ajalie mtoto Bruce akapate haki yake. Mimi nasema mpaka viongozi wetu waingilie kati hili swala, manake kweli huyu mtu mnyonge japo ni mbara. Mbara na mkwani wote ni wa Kenya, sisi sote ni wa Kenya. Na wabara ndio wanapiga siasa. Na wabara ndio wanapiga siasa. Na wabara kusema ukweli jambo la Mwenyezi Mungu. Wabara ndio wanatusaidia sisi hapa wa Mombasa kwa nini kupiga hatua kimaendeleo. Kwa hivyo tusiseme ile ni mbara, bado tunasema ni kazi, sisi sote ni wa Kenya. Kenya ni moja kwa ndio kabila, siasa tuzeni kando. Tuangalie unyama uovu uliofanyika kwa wenyewe. Haki yake ataipata vipi? Tayari ile picha imeenea kila mahali. Ile ni aibu. Ni aibu. Nasema kweli ile hata kama ni aibu, hiyo kesi siende bure. Wacha haki yake popote alipo. Yeye mwenyewe afurahie, apate haki. Yeye mwenyewe ajue kweli kuna sheria. Wacha sheria ifuate mkondo wake. Na sisi tunajua sheria ni msumeno ya kata mbele na nyuma. Haijalishi wewe ni kiongozi. Haijalishi wewe unamiliki magari, unamiliki manyumba, unamiliki pesa kiwango gani. Ikifika kwa sheria, sheria bado itakunasa tu. Sasa mimi nilikuwa naomba hiyo sheria iwakamate, kama kuna viongozi wanadili na hiyo kesi, wao ndio wamechangia. Sheria iwakamate. Isiwaogope ati huyu ni gavana, huyu sijui ni waziri, huyu ni nani. Bora ni sheria. Sheria ni sheria. Wacha mtoto wenyewe apate, japo hana pesa, yeye ni mnyonge kweli. Watu wa mnyonge mnyongeni, haki yake muumpe. Sasa mimi nilikuwa nasema huyu kijana wako apate haki yake kama mnyonge. Ji, wajomba. Mimi leo tuko hapa Shanzu, Mokot. Na naweza kuambia hii si jambo la Mombasa peke yake, Kenya mzima. Hii kitu ishakuwa ya kisiasa sasa. Na kama kijana mwenzangu Bruce, tunataka apate haki yake. Tunaongelea kwa kama vijana. Na what I can tell, justice we have lost. We are going to demonstrate if this thing is not taken seriously. Kama ni projects za Mombasa za county tazisimamisha mpaka hii kitu ijulikane. Impeachment ilikuzuia tukanyamaza, lakini sasa we are serious on it. Raila na President Ruto, usaidieni ama mkae kando, kila mtu abebe msalaba wake. Sisi kama vijana hatutaki mchezo, na kama ni siasa kweli tutazipiga. Sisi ni wabara na yule kijana ni mbara, na sasa hii ananyanyasika. Kama ni pesa, nyinyi mwageni pesa. Na sisi pia tunaomba mashirika yote wale, we don't have sponsors. Lakini kama hii kitu imekushika, come through. Tutagi kila mahali. Na these people, they were more than 10 people. And wenye wamepatikana so far tunakuwa ni wanne. We need pia watu wengine wote wakuwe kwa custody. Wenye watu wametolewa na bond, chochote kile wamefanya wakatoka, pia tunataka ukuwe ndani. Kwa sababu hii si kitu ilikuwa ipeleko hivi. Kama ushahidi upo, fanyeni kazi na huo ushahidi. What I can tell you people, the young ones outside there, mkiona these pictures we are going to supply them everywhere kwa TikTok na mitandao yote. Mkiona vijana tutagii kama alipokuja bali na justice itapatikana. Jina langu ni Michael Nato. Mimi ni director wa Haki Kenya Organization. Na leo tutashukuru tukiwa hapa Shanzu, organization yetu ambayo sasa ina represent ndugu zetu wote, imewekwa kama observer ndani ya hii case. So sasa hii wanafaa wajue, hata sisi watu wa kawaida pia sasa hii tunafuatilia hii case kupitia zile platforms ambazo tuko nazo. Na kuna watu kule nje wanauliza hii kesi imefikia wapi, kwa sababu accused persons tunaona wako nje. Wale wana enjoy tu right yao ya article 49 ambayo ina provide kwamba mtu yoyote kama hakuna any compelling reasons anaweza kuwa bond ama bail. Lakini kesi iko on, hata leo tuko hapa na 21st pia November tutakuwa hapa ili tu hii kesi iendelee. Na kile kitu ambacho sisi tunasema, ukisikia watu wanaongea kuhusu bara wa pwani na ule usawa, Rais alienua Biblia na akaapa kulinda katiba. Na katiba imesecure rights zetu. Moja wapo ni right ya article 27 ambayo ni freedom from discrimination. Sisi sote ni wamoja na ufai kusema hadi pengine huyu simtambui vizuri, na sote tumejipata tuko hapa Mombasa. So article 27 inasema lazima kwa sote tuwe na freedom ile discrimination. Sio discriminated at ati kwa sababu ya ancestral origin yako. Na pia right ambayo Bruce alikuwa denied ni article 28 ambayo inaongea kuhusu human dignity. Kile kitu ambacho alifanyiwa ilikuwa ni kumnyima ile dignity yake ambayo anafaa enjoy kikatiba. So sisi tutapursue hii case mpaka mwisho,
na tutahakikisha kwamba Bruce atapata haki yake. Na pia tumesema ya kwamba tunafanya hivi ili tuzuie vitendo kama hivi visije vikafanyika. Kwa sababu sasa hii campaign period na mambo ni haya. Je, ikija hapo kwa hiyo campaign period 2027 kulikuwa kwa Isakalika kweli? So kwa hayo machache bado kesi inaendelea. Anyamigori, to message man go for me and baba. Baba moko ngadwa ni yero jogi ni neno kiro be governor shell kaka jatend ODM kono. Lakini gimotemo timonio temo dwanyo Mombasa. In kaka insani biro ka idwa mondi team nyasi kodgi. Sura chel tonge ninye governor ni emonoro jogi ne mondo dio team ne wechagi makamano. Mabe haki modware Mombasa kadira baba. Idwa mondi chung AU. Tone jogi ne jogi ni maketo ni profile oko ka. Miogi mako ayo baba ni ya wek donje watch ni kapo ni ya yogi okwa yu wek donje watch ni. Bed kando gigini. Katanya sae notamore Gomora gisodoma notamore. What is Mombasa? Mane gimadwa nyisi baba. Kenda kwa igimolo kaka baba na niketija tendwa wa miguo. Koro neka kinyatimo mondo kijana ni udo haki. Nikechukwa nejo dala kae mwenye ore Mombasa kaa. Baya jira maru wachumwa nyisi. Okunisa muse yuto toko rusherekea jo kumoko nyore pinyi kaa. Wadagi. Ero kamano. Naitwa Emmanuel Amunga. Pia nazidi kukashifu kitendo hichi. Na nazidi kuomba asasi zote za usalama zikaweze kutusaidia ili wale waliofanya huu unyama wakaweze kutiwa mbaroni. Ningependa kumuomba mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi jana nimemuona yuko hapa Mombasa na naona wamepanga kusherekea miaka 20 ya ODM na wameipanga kuisherekea hapa katika kaunti yetu ya Mombasa. Mimi nataka nimuombe kwamba ikiwezekana watu wa Mombasa, kwa sababu bado tuko na majonzi, bado tuko na uchungu ya yale mambo alifanywa ndugu yetu Bruce katika Mombasa hii, yakiwa amefanywa na uongozi wa Mombasa, mimi ningemuomba akaweze kuondoa sherehe hiyo aipeleke katika kaunti nyingine, kwa sababu sisi bado hatuna imani na governor wa Mombasa, bado hatuna imani na uongozi wa Mombasa mpaka ile siku huyu ndugu yetu Bruce atapata haki yake. Asante sana.